Ujenzi wa barabara ya juu kwa juu kutoka uwanja wa ndege wa JKA hadi Westlands unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba mwaka huu na itafunguliwa rasmi na Rais Kenyatta Februari mwaka ujao. Waziri wa Uchukuzi James Macharia amesema hayo huku akielezea kuwa wasiokuwa na magari ya kibinafsi watapata afueni kwenye barabara hiyo, kwani kutakuwa na mabasi ya mwendo kasi yatakayopewa nafasi ya kipekee. I would estimate about 25% within a period of about 3 months only. And so with the acceleration, that's why the balance of the 75% clearly will be finished by the end of this year. The other key thing to note is that there will be an alternative for people who do not want to use it. People who do not want to spend the 300 bob, they have an alternative because this road down here will still be available. Even more important, we have put actually a BRT line on both lines, going to the airport and coming from the airport. There is a BRT line. We shall be doing BRT stations as part of this project to make sure that even more ordinary mwananchi who does not have a vehicle, they can still use the buses from the airport to the CBD, BRT, non-stop only in key stations. So it is very important for people who have vehicles and also people who don't have vehicles, meaning for the ordinary mwananchi.